Eneo la Roysambu wamefanya maandamano hivi leo kulalamikia uamuzi wa kubadilishwa hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi ya mzozo wa umiliki wa kipande cha ardhi chenye ukubwa wa ekari 17.5 iliyomkabala na jumba la kibiashara la TRM. Mafundi hao wanasema wao ni watoto wa waliokuwa wafanyakazi wa mlowezi wa kizungu aliyekuwa akimiliki ardhi hiyo ambayo imenyakuliwa na wawekezaji wa kibinafsi. Wakati shamba hii ilianza, tukaanza kukaa hapa kwa shamba, tukaanza kufukuzwa, kina mama zetu wakakufa, tukaanza kufukuzwa kwa hii shamba. Sasa matapeli wamekuja wameingilia shamba, tumeenda kotini, tumeshinda case. Jaji mkubwa amekataa kusoma file, amekataa na case kotini. Hiyo ndio imefanya tushindwe. Tuko na sehemu yetu ambayo inanyakuliwa pale, na tumekuwa tumeelezwa ya kwamba tutakuwa na judgment yetu, na hii judgment ambayo itakuwa kesho hatujui, kwa sababu yule anaenda kudecide sio yule aliandika hiyo kesi. So tunaomba ya kwamba authority watusaidie, kwa sababu hatuna uwezo, tunanyang'anywa. Kuna ruling inafaa kufanyika kesho ambayo iko kotini, na yule jaji ambaye alifaa kusoma hiyo ruling sio yeye anasoma. Aliendelewa kichini chini, akaondolewa kwa ile kesi, na yeye ndiye alikuwa amefuata ile kesi kutoka mwanzoni. Huyu ambaye anaenda kusoma hajaelewa kuhusu hii kesi. Na naibu kinara wa ODM ambaye pia